Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Tukiwa sasa tunaingia ile awamu ya mada ndani ya studio, tayari nimeshapata mgeni wangu, atatueleza tu kwa kina yeye ni nani, anafanya nini, lakini yote hayo ni katika harakati za kuweza kumzungumzia tu aliyekuwa waziri wa elimu profesa George Magoha, ambaye tulipata tanzia yake jana usiku. Magoha alifariki jana akiwa na umri wa miaka 71. Alifariki katika hospitali ya Nairobi ambako alikuwa amepelekwa kupata matibabu. Tungependa pia kusikia kutoka kwako wewe kama msikilizaji, mtazamaji, wewe kama mzazi, kama mwalimu na mwananchi wa kawaida tu, kuhusiana na utendakazi wa aliyekuwa waziri wakati alipohudumu. Manake alihudumu na kujulikana sana katika sekta ya elimu pale alipochaguliwa kuwa waziri wa elimu. Karibu ndani ya studio, tueleze kwa majina. Tunakufahamu sana, lakini kuna wengine wangependa pia kukujua, majina yako na unajihusisha na nini haswa. Asante sana. Kila mara huwa fahari yangu kuja hapa kwa sababu ya kuzungumzia masuala ambayo ni muhimu katika taifa letu. Hezron Mogambi ndilo jina. Mimi ni profesa katika chuo kikuu cha Nairobi, na ninafundisha masuala ya mawasiliano na maendeleo, na huwa tunajishughulisha kwa wakati mwingi kuhusiana na masuala ya elimu. Manake nimekuepo nikifundisha katika chuo kikuu cha Nairobi kwa miaka 17, na katika miaka hiyo profesa Magoha alikuwa katika hatamu akiwa kwanza kabisa mkuu wa kitengo cha masuala ya afya, baadaye akaja kuwa naibu wa chancellor au vice chancellor, ambapo alifanya kazi kwa miaka 10 kabla ya kuondoka na baadaye kuteuliwa kama waziri wa elimu. Kwa hiyo wakati huo nikiwa mwalimu, alikuwa ndiye anasimamia kama naibu chancellor au vice chancellor wa chuo kikuu cha Nairobi. Na ndio sababu nafikiri niko hapa ili kushughulikia masuala hayo na kuzungumzia jinsi nilivyomjua mimi mwenyewe. Profesa Mogambi, watu wengi wamekuwa kimtaja mwenda zake George Magoha kama mtu ambaye alikuwa na msimamo wa aina yake, mtu ambaye alikuwa ni wa kusema na kutenda, na akiwa anataka lake anasema lazima liwe. Hapo jana tukiwa tunafanya taarifa, kuna mmoja hapa alikuwa anasema anamkumbuka Magoha kwa kauli yake maarufu, alikuwa anasema lazima mfanye kazi kwa sababu mimi sikutafuta kazi, kazi ilinitafuta. Kumaanisha kwamba alikuwa anajielewa ni mtu wa aina gani. Je, alipokuwa pale katika chuo cha Nairobi, mambo yalikuwa namna gani? Uongozi wake ulikuwa tofauti na vile ambavyo tuliuona huku nje, ama ilikuwa vipi? Kwanza kabisa nitachukua nafasi hii kusema pole kwa familia na pole kwa nchi ya Kenya, maana imempoteza mtu ambaye anaweza kusema ni mchapakazi. Na kama ambavyo umesema na kumetanguliza, na kwamba ni kwamba alikuwa mchapakazi. Ni mtu ambaye naweza kusema kwamba alikuwa na azma ya utendaji, na kila mara akiwa hana subra na wale ambao kidogo walikuwa wanaonekana wanalegeza kamba katika utendakazi wao, hasa alipokuwa chuoni. Na ndio sababu kuna watu wengi kwa hakika nchini Kenya, na alipokuwa akizungumza hawakuweza kumuelewa kwa sababu wengine walisema kwamba anatumia maneno visivyo. Ni mtu ambaye wakati mwingine hawaheshimu wengine, lakini ninavyojua ni kwamba kwa sababu ukaribu niliokuwa nao naye katika utendakazi, ni kwamba najua ni mtu ambaye hakuwa na nafasi yoyote kwa yule ambaye angefanya kazi naye ambaye alikuwa analegea au analegeza kamba. Kila mara akimpa mtu jukumu au kazi, na aliwahi kunipa jukumu pia kama mkurugenzi wa kitengo ambacho sehemu ambayo nafundisha, hakuwa na nafasi ya ulegevu au uzembezi au kuzembea katika kazi yako. Kwa hiyo wakati wote ambapo alikupata kwamba umeanza kuzembea, alikuzomea. Na kuzomea kwenyewe hakufanya kuficha, alikuwa anamzomea mtu moja kwa moja, hasa katika mikutano ya viwango vya juu kama vile Senate ambako yeye alikuwa mwenyekiti.
alikuwa akiwazomea moja kwa moja wale wenye kiti na wakurugenzi wa vitengo mbalimbali na hata manaibu wake moja kwa moja peupe kuhusiana na jinsi walivyozembea kwa kutofanya hili au lile au katika majukumu yao. Na baadhi ya watu ambao hawakumuelewa mwanzo wakati huo waliweza kuwa na mtazamo hasi dhidi yake, lakini baada ya muda waliweza kumuelewa kwa sababu ni mtu ambaye kidogo wakati huo amekutupia cheche za maneno. Mm-hmm. Lakini baada ya mkutano huo kumalizika, anakuita, anaanza kucheka mpaka unashangaa, huyu ndiye mtu ambaye kidogo amenitupia cheche za maneno kuhusiana na jambo fulani katika kitengo changu. Sasa ndiye ameniita, ananikumbatia, tunaanza kucheka, ananiitia chai na kadhalika. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukiangalia vizuri ni mtu ambaye alikuwa na azma, alikuwa na msukumo wa utendaji kazi, na kwa sababu ya msimamo huo kuna watu ambao labda kwa sababu ya jinsi yao ya kufanya kazi walimuona kama ni mtu ambaye kidogo anasukumiza watu kufanya kazi, kwa sababu yeye alitaka kile ambacho ameamini ni sawa katika sekta ya elimu au katika chuo kikuu cha Nairobi kifanywe jinsi inavyohitajika. Naam. Utazungumzia vipi pengine utendakazi wake alipokuwa waziri wa elimu katika kile kipindi alichohudumu wakati rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipokuwa kwenye uongozi? Ile azma aliyokuwa nayo katika chuo kikuu cha Nairobi, na chuo kikuu cha Nairobi ni taasisi ya elimu moja kubwa katika nchi ya Kenya na eneo hili, utaona kwamba katika wakati ambapo alisimamia chuo, chuo kiliweza kupanuka kwa mapana na makubwa, sio katika masomo tu lakini katika muundo msingi. Utakumbuka ni wakati wa utawala wake ambapo jengo kubwa kabisa ambalo liko chuoni sasa kililiwahi kujengwa. Azma hiyo ya utendakazi aliipeleka katika sekta ya elimu wakati ambapo aliteuliwa kama waziri wa elimu. Na tuliona azma yake, tuliona msimamo wake ambao haukutetereka kwa njia yoyote, kwa jinsi ambavyo alisukumiza masuala ya kielimu. Na utakumbuka wakati huo, nakumbuka vizuri, yule ambaye alikuwa katibu mkuu wa chama cha walimu NAT, Wilson Sosion, na mwenda zake sasa, wakijibizana kwa sababu wote hawa wawili walikuwa na misimamo yao mikali kuhusiana, mmoja na utetezi kuhusiana na elimu na wafanyikazi wake ambao ni walimu, na mwingine akisukumiza sera ambazo alihitaji ziweze kutekelezwa hasa kuhusiana na mfumo wa CBC ambao upo kwa sasa. Mwingine akisema kwamba labda kuna matatizo hapa, na mwingine akishikilia kwamba iwapo kuna lingine hatuna isipokuwa kuhakikisha kwamba mfumo huu umetekelezwa na utekelezwe vizuri. Kwa hiyo katika sekta ya elimu alikuwa ni mtu ambaye anashikilia kazi moja kwa moja, kwamba anahakikisha ile hands on, kwamba ni mtu ambaye alitaka yote yatekelezwe. Na tulimuona sio katika ofisi zake tu. Aliweza kutembea nyanjani na kuhutubia na kuwafokea moja kwa moja maafisa ambao kwake yeye aliona kwamba wanalegeza kamba katika utendakazi na kudidimiza kazi yake kama waziri, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa picha ya wizara. Kwa hivyo nafikiri azma yake haikuanza pale katika akiwa waziri, ambapo nafikiri alichukua muda mfupi zaidi. Lakini unaweza kuangalia utendakazi wake hasa katika chuo kikuu, maana hapa ndipo alipochukua muda mrefu akiwa mwalimu na akipitia nyadhifa hizo zote na kuwa naibu chancellor na baadaye kuwa katika wizara ya elimu, ambapo nafikiri alifanya kazi kulingana na msukumo aliyokuwa nao, na ikaonekana na akajulikana, wengine wakimjua vinginevyo, wengine wakimjua kwa uchapaji kazi. Kwa hiyo tunaweza kusema ni mtu ambaye ana azma, na alikuwa na azma yake kuhakikisha kwamba kazi inafanywa kulingana na jinsi inavyofaa kufanywa. Na matokeo lazima yaweze kuonekana moja kwa moja. Kitu ambacho katika utendakazi wake huu ambacho niliona hata tukiwa katika chuo, tukiwa kwenye mikutano mingi, ni
wengine kutomuelewa. Kama nafikiri wazazi, kuna wazazi wengine ambao walisema, lakini baada ya muda waliweza kuja kuelewa kwamba huyu bwana ana msimamo wake na kwamba kuna sera ambazo anashikilia na anataka kuziona zikitekelezwa. Katika chuo vile vile kuna watu ambao hawakumuelewa hivyo, lakini baada ya muda alipochukua hatamu walianza kuona kwamba huyu bwana kumbe anataka watu wafike ofisini, baadhi ya mameneja na wale ambao wanasimamia vitengo hata saa moja. Manake yeye nilikuwa nikimuona mimi nikifika mapema kufikia saa 12:30 yuko ofisini na anachapa kazi, na wakati huo tayari ameshatembea mahali ambapo ameamua kama atatembea kitengo cha Kabete au kitengo cha Kikuyu. Ameshatembea kule, amerudi saa 12 yuko ofisini na ameanza kuchapa kazi. Wakati mwingine anaweza kukuita uende ofisini kwake saa moja na utakuta kwamba labda uko kwenye jam ama uko njiani kuelekea ofisi, ukamwambia nashangaa mimi nishafika nishamaliza, ukifika hapa chuoni basi unione. Inasikitisha, wakati mwingine unafika saa 2:30. Sasa swali la kwanza ni kwamba wewe ndiye ambaye unasimamia kitengo chako. Utafikaje kazini saa 2:30 na unawatarajia wale ambao unawasimamia wakafika saa 1:30 kwa hivyo kuanza kuhudumia? Kwa namna moja au nyingine aliweza kuweka ile kitu tunasema discipline katika namna ambavyo mambo yalikuwa yanatekelezwa. Nidhamu yake kwa hakika, nidhamu katika utenda kazi ilikuwa ni ya hali ya juu, na ni msimamo ambao alishikilia sio kwa kuonyesha tu, nafikiri kwa vitendo na azma yake katika utendakazi ilionekana moja kwa moja kwamba ni mtu ambaye kwa hakika, sehemu nyingine ambaye haikujulikana sana, ni mtu ambaye mimi nilivyomjua baadaye ni mtu ambaye anapenda kuzungumza na watu, lakini sura ambayo tuliona ni ya uchapaji kazi. Kwa hiyo tuliona sura ambaye ni ngumu, na wakati mwingine ninakumbuka katika mitandao ya kijamii kuna wakati ambapo alionekana sehemu fulani akicheka. Sasa watu wakaanza kuandika wakisema kwamba historia imejiandika kwamba Profesa Magoha kumbe anaweza kucheka. Lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na tutakuja kuangazia mengi tu ambayo wa Kenya pia wanayo ya kusema kumuhusu mwenda zake Profesa Magoha. Kwa sasa naarifiwa kwamba twende katika kaunti ya Trans Nzoia, maana kama kawaida yasema